kipi kinachokutatiza? Mimi siwezi kubali bibi yangu kuja kwa nyumba saa 6 usiku. Sipendi mademu ananiomba omba chapa. Siwezi wa mama mwenye ako na pesa mingi kunishinda. Ni kipi kinachoinyonga roho yako? If he doesn't drive and he can't cook, he has no place in my life. Lazima anipatie password ya simu yake. Labda anani play. Hit the door. My man must have a fat wallet. I do not like a woman who yaps too much. Nataka tu anipatie watoto watatu, then I dump him. Ingia ndani ya maisha na Isha. Jibu lako nalo. Kuna watu wana nyingi duniani. Kuna watu fani fani. You can also watch this show on DStv channel 274, GoTV on channel 94, and Zuku on channel 14.